wa kwanza, kiegezo cha kwanza kiwe 1 square kilometer 1 shilling. Mambo ya voti itakuja baadaye, voti ni hiari, lakini mgao wa Kenya kwanza uwe 1 square kilometer 1 shilling. Tunataka wakati pia sisi tuweze kupata maji, tupate barabara, tupate stima, tupate majengo ya kudumu, na na hakika wakati huo tutakuwa wengi hata kuliko wao vile wanavyofikiria sasa. Hii ya 1 shilling 1 vote na nini hiyo, we don't believe in those nonsense. Hiyo hapana. Kwa sababu tulipopata uhuru kuna watu waliwachwa nyuma, kama Kwale, kama Northeastern, kama Eastern yote, hata pande yetu katika Rift Valley, bonde la Ufa. Hata kama tulikuwa na Moi mwaka 24, bado tuko na tabu. Kwa sababu mgao wa serikali haikuweza kufika. But mambo ya one man, one vote, one shilling, that one even the people of Gusii, we will not accept. Because it will continue sidelining the people and the children of Matuga. So that whoever is propagating it needs to know from us, we are against it, and it's being propagated by people of one region, and we will not accept. Matuga. Arabu wakati ikiimba huwa lazima ilipwe. Tunashukuru mheshimiwa. Nafikiri wamekuwa wakenda nationals. Kwa hivyo shule hii inafanya vyema. Junior secondary school. Sisi hapa